Bwana bali kama kilo Yesu kama injie. Ayo kama. An iluongane Samuel na kwa mawa yinga. Imangeni kata na mungeya. Ha? Na lomoro macho kabisa wale pole ya rokasi la jana kasi la babatu ka manyangoma. Kasu de bane no na chama manyango kaki kasu lomoro kawo. Nyando ni kuroni ni nyakati. Kurano mo kama. Tuja bila na bila hizi ya mara ya paso kwa nyamu wa makati. Tuja bila na bila mjuri pila mkuu na kishuka uta simili. Kuru sani, ane direkta mara hapa. Ekena ta, hapa ya na hatu nikati wa kukuru turi. So direkta mchu mniwechi kwa hizi kati kenya ka. Mori mpacha lunia, michele mwane roki pido masole kaini. Kana juma pida ya rupisha. Wiji maga kutikacha, wiji maga mira, wiji maga pamba, jima mwapo. Kura haka rekta, milikene majeli huwe kibodu. Rekta hudu, hudu kujungu. Kuru jie kata rekta mjele, rekti mjele, amu ya kocha. Jie mchu mne wiji maga mira, mendaanye kocha. Aneja nguma na hini. So kata kata, wadu wawaji wiji maga chiemu, His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, because they are good women of Ghana, and we can make one. Manuel Rosana, a bill of camera, again, Professor Tom Giana, Vasile Namava, and Sibna, and Rabuma Kabul. In Doka, no one has seen Rubio, that would have been Margaret of Alan, and you can Dalakanyo kima waj, uwe kima libebo, uwe kima siyasa dalaka waj. Uye, Profesor Agoni yoro kwa manu kubiro mwani kwa wani kwa wani. Jima nge ni kwa reki kura na lana, kuzenu mwa kwa rekura. Mwetu wako kura kan, au chie. Samoro kwa mwuzi mwuzi kwa wakano kana di. Okange ni teto wa ngele ni au kura au chie kwa te. Mwetu wako wako, okana di. Umeo, kanaka kina reo, kanaka kina dee, kanaka kina kia kwa Professor Sibugo mwondo kubirikodo wa kiwichima development. Pahiru kusana? Ye. Alora wangu kwa chia kia ni kechi, kwa luonga mwondo vya kene. Atene kwa soka tene? Ye. Jima kene kuwaka eksesa manono. Wani, yoga kajoka, kwa kwa tuka yoga. Kama na mungu kwa mwondo matisimu kaunti ka His Excellency Jagra kwa kutoka. Guru kubura, kancha no ikwanyo tiende, no president marwa, upono negi more, mkuru jumbesa, kubeti sa kumar, majo kona boda, kubeti sa kumajo kutoka, kubeti sa kumar nene, kubeti nyono ono, kuru jakome kena kama ngema, en jakuna numa, beri kusolati. Zede tamarwa mkado, kubeti mburi loka, kudurubo kredo uta, ha? Okunyaka kujuka, Menejoja le rais umiokom mara assistant minister. Nesika watu lukasi wa kubinyo wa mbe. Then chief administration secretary. But era assistant minister. Mungi yegu mchimu. Kamana. Maene mburu chumu neweche maku. Maene giveche mburu. Machalo kapake weche maku. Kwa uchegi. Kako wangonjona. Bayer kusala. Onwe boros ya munga moja nominated senator. Sani kore mbe noja kom maru weche maga. Posta gigit mama kau, bayar besar lah. Royo jauh kubur macam cincang ni, okelah bawa balik pesi dekat bayar besar lah. Yang dua mana dehiga, macam siangka, yang sem, orang beri doa lo, minister macam cumi neve cemaga.